Neno la mikono ya mwanadamu ikagonga ile sanamu ikaiangusha, na upepo ukakuja ukapeperusha kabisa kabisa yale makapi yakapotea, na dunia yote ikajawa na lile jiwe ambalo ni Yesu Kristo. Amen. Akamwambia kwamba tafsiri hiyo ni kweli, amini, ni amini na ni hakika. Na tunajua kwamba tuko katika ufalme gani? Tuko katika ufalme ambao umechanganyika na chuma na udongo. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Na tunapoishi katika nyakati za mwisho, dalili za nyakati za mwisho ni dhahiri. Mambo ambayo Yesu Kristo alitaja kuhusu nyakati za mwisho ni dhahiri. Na hakika ni kwamba yatatupata tukikosa kuwa makini. Tutafute kujenga uhusiano bora na huyu Yesu Kristo. Anamwambia kwamba nayo ni amri aliye juu iliyokuja Bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye umpa yeye amtakaye awe awaye yote, ya kwamba ni Mungu tu ako na uwezo. Kwa hivyo ataweza kubadilisha yule Nebukadneza aliyekuwa anadai ya kwamba ako na hekima, aliyekuwa anadai ako na nguvu, akaweza kuwa kama mnyama. Na hakika ni kwamba hadi nyakati saba zitakapopita, na hakika ni kwamba nyakati saba mpaka zipite, ndipo aliweza kuona tofauti na mabadiliko. Na kuambia ndugu na dada yangu, kuna mambo ambayo tunafanya baadaye tunaishia kujipata katika hali kama hiyo. Tunafanya katika maisha yetu, tunajipata katika hali kama hiyo sisi wenyewe kwa waamuzi wetu, na Mungu anaangalia tu na anaruhusu. Tunajipata katika mtego wa Mungu Shetani, tunanaswa naye hadi wakati fulani utakapopita ndio fahamu zetu zikaweze kufunguka, ili tufikie kufanya hiyo mapenzi ya Mungu. 7 times, 7 inamaanisha perfect, hadi muda ambao umekiliniwa ili jambo hilo likaweze kuwa sawa. Swali ni kwamba 7 times will pass. So it was God in his rich grace who had given power to Nebuchadnezzar and he had given him breath. Lakini akaweza kusahau. He was able to remove him at time, at any time from his position, and gives his kingdom to whoever he chooses. Alikuwa anataka kumwashiria kwamba ako na nguvu na uwezo, na ufalme wake anaweza kumpatia yeyote ambaye anataka. Lakini tutakapochunguza tunaona kwamba ijapokuwa alitoa na alikuwa anataka kumfundisha aleso, bado kulikuwa na neema pale ndani. Amen. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu, hata tunapoingia katika condition za aina ile, hakika ni kwamba huwa kuna tumaini. Huwa kuna tumaini. Mungu ni mwenye tumaini na ni mwingi wa huruma, na nia yake ni kwamba kila mmoja akapate kuokolewa. So but because of his boundless love from Nebuchadnezzar, his kingdom was assured to him after he comes to know that heaven rules. Amen. Ufalme wake ungekuwa assured kwake, angejua ya kwamba mbingu bado inatawala. Tunaona kwamba alipotawaza pale na akaambiwa kwamba haende, tunaona kwamba mti ungekatwa katika shina au ungekuwa uprooted. Ingekuwa uprooted ingemaanisha kwamba huo mti umeisha kabisa. Lakini ni kwamba ukatwe, na alafu katika shina lake tunaona kwamba kuna shaba pale ingepatikana, pamoja na nadhani ni fedha. Tunapoangalia katika hekalu, kuna zile pots ambazo zilikuwa ni za shaba katika hekalu, ambazo zilikuwa zimeshikilia ile linen ambayo ilikuwa inamaanisha righteousness of God. Lakini tunapoangalia shaba, naamini iko na maana yake ambayo bado haijakuja kwa akili. Lakini tunapomwangalia tena Yesu Kristo katika kitabu cha Revelation, alipotokea kwa Yohana, Yohana alipomtazama katika upande wa mguu,
aliona kwamba bibu yake ilikuwa na shaba pale ndani. Kwa hivyo tunapoona kwamba shaba hii inaonekana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuna jambo ambalo linaashiria katika ukombozi. Kwa hivyo Mungu alionyesha neema katika ufalme wa Nebukadneza. Kwa hivyo tunaona kwamba kulikuwa na neema, lakini Mungu alikuwa anataka kumshuhudia kwamba yeye ndiye anayedhibiti kila kitu. So today there are some people who have been driven away by God from their jobs. There are people who have been driven away from their shops. There are people who have been driven away from their fields. There are people who have been driven away from their business because they failed to acknowledge that the Most High is the one, is the true owner. Amen? Amen. Wametoka huko. Na hakika ni kwamba sawasawa na Nebukadneza, kuna watu ambao hata wamefikia kiwango cha kupatwa na wazimu. Mtu anapokuwa mwenda wazimu ni mnyama. Haezi rudi kufanya biashara yake, haezi tangamana na watu wako nyumbani, haezi fanya chochote na watu. Kwa hivyo hii ni mifano tunaiona kila siku tunapoishi. Swali ni je, hao watu, mtu alikuwa na nyumba nzuri, alikuwa na boma nzuri, kichwa yake ikaharibika, akawa si mtu tena. Hizo vitu zote akaacha, na shetani akamfanya kuwa mtumwa, kutembea tu na barabara, kuokota takataka katika mapipa. Hao ni watu ambao tunaishi nao. Lakini wewe siku ya leo Mungu amekuneemesha. Mungu amekupatia neema ili unapoishi umtumikie. Swali ni je, hiyo neema unaitumia vipi? Naomba, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni muumini wa Kiadventista. Huyu mtu alikuwa amepata kazi, na hakika ni kwamba baada ya kupata kazi ikawa mambo na imani, akaanza kutengana na imani. Mibaraka aliyoomba Mungu ampatie, milango aliyoomba Mungu amfungulie, akapata kazi, lakini baada ya kupata kazi akamsahau huyu Mungu. Kuja kanisani ikawa ni shida. Mchungaji akaweza kufanya visitation, akaenda kumtembelea, haikuzaa matunda. Na jinsi ambavyo hakika tunaanza kujitenga na kanisa, sabato moja unaenda unarudi, unarudi tena unapotea, sabato mbili unaenda unarudi ingine moja, unarudi tena unapotea tatu, ukifuatiwa tena nakuja tu ile nimefuatiwa, unakuja unapotea tena. Miezi mitatu hivyo hivyo tu unapotea, mwaka mmoja unaisha, miaka miwili inaisha, unatengana na imani. Hivyo ndivyo hata vijana wanaingia kwa pombe. Siku ya kwanza ni kuonja. Anaonja nini? Wakati wa Desemba. Anangoja Desemba ingine, anaonja. Anapoenda maeneo fulani anafanya kazi, anapata mshahara mwisho wa mwezi. Anaonja tena lini? Mwezi ukiisha akipata mshahara. Wanapokuwa katika ile hali ya kukutana mwezi ukiisha, anaenda tena anakutana na marafiki wale ni wa kila wiki. Anaonja kila wiki. Hivyo hivyo anakuwa mtu wa kila siku, na madhara yanaanza kuingia katika maisha yake. Unapata kuona ya kwamba hiyo kidogo kidogo inaleta mambo mengine ambayo ni shida. Hata kuwithdraw katika ile pombe pia inakuwa kuwithdraw tena kwake ni shida. Akikosa kunywa siku moja ni shida. Akimaliza siku ya pili tena ni shida. Anajisukuma hivyo tu, na ni kama anaomba wiki inaisha. Anakataa tena, mwezi ikiisha amerudi tena. Anakataa miezi tisa ikiisha anarudi tena. Anaanza mwaka anajipata ametoka kwa pombe. Hivyo ndivyo habit inaingia katika maisha yetu. Tunajitenga na imani kwa njia sawia na hiyo. Kwa hivyo huyu jamaa hapa alijitenga na kanisa hivyo. Akafuatiliwa ikawa ni bure. Pasta akaweza kumtuma mzee wa kanisa ili kwamba akaweze kumfuatilia, na ilianza na tithe and offering. Ilipoanza na tithe and offering, ikaenda tena hiyo ya kupotea, ikawa huyu mtu aonekane. Katika kutoa zaka na sadaka alionekana, sasa ameanza kuwa afifu. Unajua sasa huyu mtu unamsaidia kwa imani, alikuwa vizuri, sasa nikanapama ameanza kukaa hivi. Haya, alipofuatiliwa atoe zaka na sadaka, kanisani ameanza kupotea, hapatikani. Kwa hivyo miaka ikapita tu hivi, ni kama mwaka unapita, mwaka mwingine.
Sasa Esther akatumwa na pasta pale akamwambia enda uzungumze naye tuone kama ni kondoo itaweza kubali kurudi. Siku moja anasema kwamba alienda kumtembelea. Alipoenda kumtembelea katika ofisi yake alipata akiwa na kazi nzuri, na kazi iliyoashiria kwamba mshahara wake ni mzuri, alikuwa na gari nzuri, na ilionekana kana kwamba hata allowance angeweza kupata vizuri. So alipomtembelea akamkaribisha katika ofisi, akapata ofisi ilikuwa nzuri, iko furnished vizuri, iko equipped vizuri, iko na kila kitu ambacho kinahitaji afisi nzuri. Sasa walipoanza mazungumzo, yule jamaa akaanza kuleta lalama kwa ajili ya uongozi wa kanisa, ikawa ana criticize church leadership. Akajaribu kumsaidia na kumuelezea na kumzungumzia, lakini yule jamaa ikawa amedinda kabisa, amekataa. Basi akaweza kumwambia kwamba hakika ni kwamba kama utakataa ushawishi wa Roho wako Mtakatifu, hakika ni kwamba hata naye Roho ama Mungu ataweza kuwithdraw ni baraka yake kwako. Na hakika ni kwamba ukicheza hata atakuondosha katika ofisi hii. Mungu hata withdraw ni baraka yake na hata kuondoshe kwa ofisi kwa sababu hapa na uwezo. Yule jamaa akacheka. Akacheka akakejeli. Akaona huyu ni mzaa. Kenda akasema kwamba wakaomba kwa mifupi, ni akatoka akaenda. Baada ya miezi mitatu, hapo anafuatilia akasikia tu. Akaambiwa kwamba yule jamaa mahali ambapo alikuwa anafanya kiwango chake amerudishwa chini. Na ni kwamba sasa ile marupurupu, pesa alikuwa anajivunia, vitu zenye alikuwa anajivunia kwa sababu ya kiburi, zote zimeweza kushushwa chini. Ndugu na dada yangu, haya ni mambo yanatendeka katika maisha. Ni matukio yanayotendeka. Wakati mmoja mimi nilipomaliza shule, nilijaribu kujitahidi sana kwa mambo ya kanisa. Nilikuwa naenda kanisani, hata wakati mwingine siku ya Sabato nilikuwa najaribu sana kutokukula chakula ambacho kimepikwa siku ya Sabato. Nilijua kwamba kimepikwa siku ya Sabato ama kiko na joto joto sikuli. Tukienda kukutana labda kwa Sabato siku ama kwa kanisa lingine, ninaenda na chakula hapo sikuli kwa sababu sijui imepikwa na Sabato ama haijapikwa na Sabato. Nilijaribu sana kutafuta uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kwa sababu hapo awali kabla nirudi shule tulikuwa tumeonjaonja pombe kidogo, although haikuwa kwa mawazo yangu na hata sikuwa nafikiria kama ningeendelea na kunywa. Ni hapo awali ilikuwa ni rafiki yangu mwingine ambaye baadaye alikuja kuwa dada yangu. Ilikuwa Desemba tu ninafanya kazi kwake, alikuwa na electronic. Sasa Desemba ikifika hata yeye tu ndio alikuwa anaona tunaenda. Tukienda huko kusherehekea hiyo mwaka unaisha, anabai Christmas. Nikikunywa tatu naona imenitosha. Naenda nyumbani. Tukikunywa hivyo mwaka ukiisha iko. Sasa mimi sikuwa najua, wakati mwingine hata shuleni nakumbuka tukitoroka na vijana wengine na wakaenda waka hii pombe ya kienyeji karobo ilikuwa inatengenezwa mahali kwa mashinani tukakunywa. Lakini ikawa ilikuwa kwa mawazo yangu na sikujua kama siku moja nitakunywa. Kwa hivyo nikashughulika tu na mambo yangu baada ya kutoka shule, lakini nikaamua nirudi kanisani na hakuna haja niende kanisani kama siko siri na mambo ya kanisa. Sasa ikawa ninaabudu nikiwa vizuri na nimejinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikifika sishughuliki na mambo mengi. Lakini sasa nilipokuwa huko, ndugu yangu akanipigia simu akaniambia kwamba kuja huko Nairobi, kuna kazi kako hapa. Nilipoenda huko Nairobi ilikuwa ni kazi ya kinyozi, kwa sababu alikuwa amesikia anajua kunyoa. So nilipofika pale Nairobi nilijisahau kabisa. Nikawa sikutafuta kanisa iko wapi, sikushughulika na kujua. So mimi ninafungua kazi, nafunga jioni. Hizo wiki za kwanza nikakutana na marafiki wake, nao kumbe pia wanakunywa pombe. So tulipokutana hiyo mara ya kwanza weekend, wakanunua pombe, tukakunywa kwa sababu nilikuwa nishakunywa hapo awali na mawazo yangu ya kwenda kanisani hayapo. So nikakunywa, baada ya kukunywa tukaandamana nao nyumbani kwa sababu tulikuwa tunaenda njia moja. So alikuwa anakuja jioni, wananiambia niwaongojee twende pamoja. Na ile nikiwaongojea tukaenda pamoja nifikae bure,
ninaenda nikiketi pale, jamaa ananunua, akinunua tunakunywa. Sasa katika hiyo hali ya kunywa, ni weekend, ni weekend. Sasa hiyo weekend ikakuja ikawa kila siku. Mke wangu tayari nilikuwa nimeoa, niko na mke. Nilitoka shule kufanya urafiki na mwanadada, baadaye akapata mimba. Kupata mimba nikaona siwezi acha huyu mwanadada na ako na mtoto wangu. Siwezi mwacha. Nitakuwa ninacheza. Unajua wakati huo sasa nitakuwa ninacheza tu mtoto wa Mungu. Yaani mtu kichumbe cha ameiba kama anasema hivyo, si kweli? Haina haja. Na pia akienda ajifungue mtoto wangu atateseka mahali ambapo labda ataenda na sijui. Sijui. So nikaamua tuoane. Na katika tuoana, na ikawa nilikuwa sasa nimerudi kanisani. Sasa hiyo nilirudi kanisani nikaamua kuwa serious. Sasa tuliombewa na wazee nyakati hizo, na hatukuwa tumefikia hata kubatizwa wakati, lakini walituombea tu na tukawa tuendelee. Tukaulizwa mpeishi tutakaa. So hiyo after that ndio nikaenda Nairobi. So nilipokuwa Nairobi, mke alipofikia kwamba nimeingia katika ulevi, akaona acha akuje aokoe mzee. Alipokuja tukakakaa pamoja hivyo hivyo, akaniongelesha akaniambia, sasa wewe na ulikuwa serious na mambo ya Mungu hapa nyuma kidogo, imekuwaje tena umefanya nini? Unakunywa? Hapana. Naye mama yangu angependa kusikia ninafanya nini? Ninakunywa. Angetaka kujua. Hata alikuwa akijua kama nakunywa. So ndugu yangu ndiye aliwapatia report. Wakasikia yeye huyu ameanza kuwa hivi. Na hakika mke wangu alipokuja akatia jitihada kidogo, na mimi nikasikia kweli wakati nilikuwa na uhusiano na Mungu, nilikuwa nasikia vizuri. Na nikaona kwamba hata niacha. Hiyo imeniadikta ama imenifanyia chochote. Nikawacha. Tukaanza kwenda kanisani hapo Rongai. Tulipokuwa tunaenda kanisani Rongai, tunaabudu pale, tunaabudu. Kwanza ninafurahia nimeanza kuwa na jitihada, sikosi sabato, mafundisho ya jioni sikosi, kwa sababu mimi sijui kulikuwa na hiyo roho ambayo ilikuwa inisukuma katika mambo ya Mungu. So ikawa najitahidi. Sasa siku moja ikawa weekend ikapita, nikaenda nikamwambia turudi jioni, hakurudi. Weekend ya pili tukaenda kanisani naye. Nilipo jioni tukirudi alikuwa wenda tu labda na hakukuja. Ya tatu, nikaona kwani kuna nini wewe inaendelea wakati nimerudi kanisa jioni. Nikaanza kuwa tu suspicious hivyo hivyo, sikuwa na evidence. Nikaona ananivunja moyo. Nikamuuliza, "Si wewe tu ndio ulikuja hapa ile? Ukaniambia twende kanisani." Lakini nimeenda kanisani. Tena wewe ndio umeanza kurudi nyuma. Hapo wewe unabaki ukifanya nini? So nilipokuja hapo ikawa najaribu kuangalia environment, kuna kitu huwa inatendeka hapa ama ni nini. Na mimi kutokana na ile udhaifu, sijakuwa vizuri kwa imani, na ile kuwa suspicious, nikamwambia ni sawa. Na ile nikana kwamba ninataka kulifanisha kwa hiyo amefanya, nikamwambia sasa mimi hata hiyo kanisani sasa sitaenda. Sasa tuwe ndio niambia twende na wendi, sawa. Hiyo wiki nyingine sikuenda, ikafuata ile sikuenda. Nikarudi wapi? Kule kule. Niliporudi kule, na tukaanza tena hiyo maisha kwa hapo leo tu hiyo mwezi wa 9. Tukafurahia mwezi wa kwanza wa pili, lakini mwezi wa 2 nilikuwa naenda tu pub, sikuwa nashughulika na hawa lady. Kuna marafiki zangu walikuwa wazuri sana kwa hiyo, na mimi sikuwa nashughulika. Mimi provided nimekunywa na nimeenda sawa. So kuna mwanadada hapo alikuwa anajaribu kusumbuana naye sana, wakitaka mambo yake sana. Sasa mimi sikuwa hata na interest hata kidogo. Lakini wakati mmoja, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hapa hivi, kuna mlango hapa ya kuingia hapo, na nyuma kuna mahali pa kumsaidia. So badala niende pande ya kwetu nyuma, mimi nilikuwa napita tu hapa, ninaenda nyuma. Lakini siku moja asubuhi nilipopita, nikaenda nyuma kwa haja ndogo, nikirudi, huyo madada nilikuwa nimemwacha kwa kaunta. Nikirudi alikuwa ametoka kwa kaunta na keti pande ya nyuma, kwa sababu pub ilikuwa na pande ya nyuma na pande ya mbele na hapa kwa kaunta. Nilipokuwa napita, huyo mwanadada sikumpita. Hapo alikuwa ameketi, sikumpita. Kuna mvuto ulikuja. Mvuto wa aina yake. Tulipotazamana macho hivi, nikawa kila kitu nikasikia kuna ni kama kuna upendo fulani huko, na nikaenda kumapproach. Na urafiki ukaanza pale. Urafiki ulipoanza pale, ikawa tunapokutana na kuketi pale kwa kila tuketi pamoja, watu wanashangaa kwani hawa watu huu upendo wako nao ni upendo aina gani? Sasa tunaketi, unaweza pata mtu mmoja amekelea mwingine mguu, mwingine amekelea mwingine mguu.
wamekaribiana, yani watu wanashangaa na hii. Nakwambia katika hiyo kuendelea hivyo nikakuja nikaona yani kuna upendo mwingine wa ajabu sana kati yangu mimi na yeye. Lakini naye mke sasa kabla yote yakifanyika tena alikuwa amerudi nyumbani. Kabla sasa nianze kufanyika. Aliporudi alipokuwa huko anasikia kuna mambo mengine yametokea hata yeye tena akaokoe. Alipokuja akapata kuna maneno hapa. Ukawa na msukosuko, vita. Na mimi sasa nilikuwa najua hii kitu inapita. Wakati ambapo sasa ninajaribu kujitahidi kutoka huku, ikawa sasa ni ngumu. Ngumu kabisa. Na hakika ni kwamba hiyo kitu ilifanyika kwa miaka mitatu. 3 years almost and a half. 3 years. Nikijaribu kujinasua sitoki kwa mtego. Naye mimi nikijaribu kuangalia kweli mvuto na kile ambacho kinatendeka hapo si cha kawaida. Tunaishi maisha kukosana. Tunapokosana tunajaribu kutengana siku mbili, tunajaribu kutengana wiki moja. Akitaka nikubali mambo yake anakuja hapo kazini. Nikijaribu kumtorosha anakataa. Lakini wakati ako hapo kwa kazi anafanya kazi, yani hizo madawa na kila kitu zinafanya kazi. Nimekasirika, moyo wangu umejaa na mambo mengine ambayo sitaki kabisa. Lakini unapata kwamba huku kwangu nimeharibika kabisa. Nimeharibika, nimesimama kabisa. Inabidi ni mpaka tuende ndio mambo yatulie. Nakwambia kwamba kwa kumkataa Mwenyezi Mungu, kwa sababu niliporudi Rongai kanisani nilibatizwa, nikajaribu kufuatwa na yeye alikuwa anaitwa Elda Nyamane, akajaribu kunifuata, nikakuwa ngumu. Niliporudi kwa pombe, nikaingia kwa kifungo ambacho kujitoa ikawa ni ngumu. Elda alikuwa ananiambia, marafiki walikuwa wananiambia, mama hii mali ulikete, hii shimo ambayo umeingia hautaitoa. Usipokuwa makini hautaitoa. Wengine walikuwa wananiambia kwamba si tafuta kitu nikupeleke Kitui. Na hakika ni kwamba hata hapo Nairobi nilijaribu njia za kiganga. Nisikudanganye, I tried but haikunisaidia. Nikaenda kwa madam mwingine alikuwa pia anajua hizo mambo za mitibiti na mashamba madawa. Akaniambia she is very much clever than you. Unaona? She is much clever than you. Nilijaribu wapi? Nikajaribu kutoroka nikaenda pale za Embakasi, unaitwa wapi? Tanzania huko. Kuongea na simu hivi tu nimerudi. Nikajaribu kutoroka, nikaenda Ukambani, nikafungua kadi. Stima zikakuja kukatika na alikuwa anakatwa nijaribu kupiga. Nikikataa kuchukua ni shida. Yaani kama tuko pamoja ana amani na sina amani. Nikijaribu kumfikiria manyonya mtu ambaye anavalia nguo inakaa kama yake. Tukikutana hata ni wapi? Nasikia roho imeshtuka. Nakwambia nilipofunga kazi huko, yaani stima imekatika niko mtaani tu ninakaa. Na unajua alikuwa tayari hata kunitumia pesa. Na sisi alikuwa hata na pesa ya maana. Tulipoongea nikiwa huko, nikakusanya vitu za kazi zote, vizazi kama ajui, nikafunganisha na kioo kila kitu, nikapanda nikarudi tena Nairobi. Tulipokutana hivi, tukakumbatiana hivi, nikasikia kweli nimefika nyumbani. Nakwambia ya kwamba wakati ambapo tumekataa kazi ya Mungu, wakati ambapo tumekataa kutenda mapenzi ya Mungu, tunajiweka katika mikono ya mwovu shetani. Na tunaambiwa kwamba nyakati saba zisizopita, hiyo muda ambao Mungu amekirimia isipopita hautajinasua pale. Amen. Mpaka Mungu aingilie kujinasue. Dakika ya mwisho ni maombi. Nilipoombewa siku moja hivi tu, na nikaombewa nikawa moyoni mwangu nilikuwa na hii shida, kwa sababu mwanadada alipogundua kwamba tunatengana akaniharibu na pombe. Ikawa vile nilikuwa nakunywa pombe awali sivyo, ikawa nakunywa ile ya kufa. Ile unasikia kama anasema kuitwa unatupwa ukunywa ukufe. Ukikosa kufa pia alikuwa amefanya kitu kingine, kuna some kind of shetani, kipepo fulani kilikuwa kinakuja usiku. Na ikikuja inakuja kama wazee wanasema tipo kibuni hivi. Ni kama inakunyonga, unaona? Inakunyonga. So nilikuwa nasema Mungu nisaidie, inaniwacha.
na ikawa ni ofu kabisa. Karibu kila siku, hata usiku moja kulala ni shida. Sasa hivyo sijakunywa pombe, lazima ukipiguje. Nikikunywa na pombe ni kama ni ya kunimaliza. So nilikuwa najipata kama mimi nimekunywa pombe, napiga magoti